Jaba, Yeah, juzi man. dem fulani ananiambia, nani alikuambia niko single? Hai, kwa nini? Huyu dem ni yeye uniuzia vegetables nini nini. Sasa anakuwa huko kwa market. But mi kila time mi namkolingi nikimuuliza, leo huko, ananiambia I'm in the market. Leo huko I'm in the market. Wewe unaweza interpret aje? Ako kwa soko.